الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. تنقلنا كتاب شيتو القواعد الفقهية تنقل كنية بيتك من موجة ونجاتنا شرط لسائر العمل بها الصلاح والفساد للعمل. بعد كونا تعرف يعني كونا zingine kauli ambazo zinatumiwa katika hiyo katika masala ya nia, kama jinsi tulivyoona, innamal a'malu binniyat al umuru bimaqasidiha la amala illa biniyya la thawaba illa biniyya. Na nia mahala pake ni wapi? Wanazuoni wengi wamesema kwamba mahalu niyati alqalb, nia mahala pake ni moyoni, ndio sehemu ya nia moyoni. Lakini kuna kauli isemayo kwamba mahalu niyati addimagh, mahala pa nia ni kwenye ubongo, madhhabu ya Imamu Abu Hanifa. Wengine akasema au alisan, mahala pa nia ni kwenye ulimi. Hii kauli haipo sahihi, haipo sahihi, bali mahala pa nia ni moyoni, ndipo ambapo mtu anapaswa kuweka nia yake. Ama hii nia sasa ina shuruti zake na yenyewe. Nia ni sharti ya matendo kusema yakubaliwe. Nia ni sharti ya matendo kusema yakubaliwe. Na hii nia ina sharti zake pia. Shurutu nia, moja, al-Islam, kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu, na hii ya kuwa Muislamu ni sharti kwenye kila ibada. Ikiwa kuwa Muislamu ni sharti kwenye kila ibada, na tunafahamu kwamba tufahamu kwamba nia na ibada hazisihi isipokuwa pale kuwa Muislamu. Mathalan, kafiri ananuia taqarruban lillah, anatoa sadaka ili ajikurubishe kwa Allah. Nafikiria kwamba hii ndio itakuwa sababu ya kuipata pepo yake Allah. Hamna. Mpaka wa Muislamu ya mpaka wa Muislamu. Sharti ya pili, at-tamyiz, kupambanua. Kupambanua, ajue kipi ambacho yuko anakifanya, ajue kipi ambacho yuko anakifanya. Tatu, al-ilm bil manwiz, kuwa na elimu ya kujua kile ambacho unakinuia. Ajue kile ambacho unachokinuia. Bimaana mwanadamu anuie kitu kwa elimu ya yakini, elimu ya uhakika, kujua kwamba je, hiki kitu ni ibada au si ibada. Je, hiki kitu ni faradhi am ni sunna. Ajue chochote anataka kunuia. Sasa utaona mtu ameenda zake kusali sala ya faradhi akaweka nia ya sunna pasina kujua. Tatizo. Kwa hiyo hizo sharti lazima zipatikane. Nne, alla yaatiya bimunafin baina an-niyya wal-manwi, asileti kitu ambacho kitakuja kuivunja au kitakuja kuwa ni kipingamizi baina ya nia na kile kilichonuiwa. Bimaana
mtu aweke nia yake mwanzo wa ibada hadi mwisho wa ibada yake. Mfano, mtu ameingia kusali sala ya dhuhur, nia yake ni sala ya dhuhuri ndio aliyoanza nayo akasali nayo, au akasema mimi ninanuia kusali sala ya dhuhuri rakaa nne, lakini rakaa ya tatu nainuia kuwa ni sunna, na kuja kuharibu ibada hii. Nia inakufa, lazima nia yako ianze mwanzo mpaka mwisho wa ibada. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuja kuipinga nia ni kitu ambacho kinakuja kuivunja ile nia, kuibadili au irida au kuritadi. Mtu akiritadi, nia inakuwa imekufa. Naam, kuna nukta, yani min babi alfaida, tukichukua picha ya nia jinsi ilivyo, mfumo wake jinsi ulivyo, mtu yani tujui tuseme aje, yani al-insan, mtu aingie kwenye ibada au aingize kwenye ibada kitu ambacho hakiswihi kuingia ndani yake. Yadkhula maa al-ibadati ma la yasihu idkhaluhu, kuingia ndani ya ibada na kitu ambacho hakiswihi kukiingiza ndani yake. Mfano, mtu anachukua mbuzi wake anataka kumchinja kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nia yake ni kwa ajili ya Allah, akafika anaingiza ingine nia, ninachinja kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya wale wema waliofariki. Sawa? Yani anachinja kwa ajili ya kipenzi fulani, wali fulani. Nasikia nia zake zimeshachanganyikana. Hii inaharibu ibada yake. Mbili, an yadkhula ma'a ibadati ma yasihu idkhalu, kuingia kwenye ibada na kitu ambacho inasihi kukiingiza ndani ya ibada. Mfano, mtu kuingia kuoga Jumaa, anaenda kuoga kwa nia ya Ijumaa, kwenye hiyo nia yake akaingiza tena kuoga kwa ajili ya kujitoa joto. Yaani vitu viwili, naoga kwa ajili ya kujitoa joto, pia kwa ajili ya Jumaa. Vyote viwili vinakubaliana, hiki hakiharibu ibada yako ya kuoga kwa ajili ya Ijumaa. Haya, kisha hiyo ilikuwa ni picha ya kwanza, aina za picha ya kwanza ambayo ni kuingia kwenye ibada na kitu ambacho hakifai kuingia katika ibada. Ama tukija katika picha ya pili, an yanuya ma'a al-ibadati ibadatan, mtu kunuia ibada fulani kwenye ibada nyingine. Imam, hii ipo na aina tofauti, ili zieleweke vizuri. Moja, an yudkhila faridatan ala faridatin, mtu kuingiza faradhi kwa faradhi nyingine. Mfano, unasali sala ya alasir kwa nia ya salatu alasri, unasema pia kwa kosku sali ya dhuhuri, na nuia pia na sala ya dhuhuri umuumu. Bimaana nasali hii sala kwa nia mbili, nia la asiri na nia ya dhuhuri. Tunasema hii la ya juzu, hii haikubaliki, kwa sababu umeingiza ibada mustakila ndani ya ibada nyingine ambazo hazifai kuingiliana. Mbili,
an yanwi ma'a al-faridati sunnah, wa hadha yajuz. Mtu anafanya faradhi, kwenye hii faradhi yake hii akanuia pia na sunna, zinakubalika. Unafanya faradhi, kwenye faradhi yako kaingizia na sunna. Ah, mimi ninasali sala ya adhuhuri, nia yangu mimi ni ya adhuhuri, lakini pia nafanya kwamba vile ni sunna kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa kaifanya. Tatu, an yanwi nafilatan ma'a nafilatin, ma'a nafilatin ukhra. Mtu kusali sunna na kunuia sunna nyingine humo humo ndani, huyu mlango ni mpana sana na inajuzu. Hizo ilikuwa ni baadhi ya fawaida kusikana na masala ya ania. Anasema mtunzi wetu wa kitabu, Allah amrehemu, wa hadhihi alqa'idatu anfa'u alqawa'id, na hii qa'ida ni katika qaida iliyokuwa ni manufaa zaidi, wa ajalluha, na pia iliyokuwa tukufu kubwa. Wa tadkhulu fi jami'i abwab alilmi, inaingia kwenye milango yote ya elimu. Faswalahu al-a'mali al-badaniya, kufaulu kwa matendo ya kimwili. Walmaliya, na mali. A'malu al-qulub, ni matendo ya moyo, kwa maana yanatokana na nia. Wa a'malu al-jawarihi innama huwa binniya, na matendo pia ya viungo, viungo vya mwili, kusihi kwake vyote hivyo vinatokana na nia, inatokana na nia. Wa fasadu hadhihi al-a'mal bi fasadi an-niyya, na haya matendo yote tuliyataja yanaharibika kutokana na kuharibika kwa nia. Fa idha salahat an-niyyatu salahat al-aqwal wal-a'mal, nia ikiwa nzuri, ikitengenezeka vizuri, basi kauli zote na matendo vyote vinakuwa sawa. Wa idha fasadat an-niyyatu fasadat al-aqwal wal-a'mal, nia ikiharibika, basi kauli zote na matendo vinaharibika. Kama qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama, innama al-a'malu bin-niyyat, kwamba matendo hiyo yanakwenda kwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kwa hakika kila mwanadamu hulipwa kwa yale aliyonuia. Hadithi imepokea Bukhari na Muslim, hadithi ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Shekha akasema, wa niyyatu laha martabatan, nia ina martaba mbili, ina nafasi mbili, au ina hatua mbili. Ihdahuma, moja, tamyizu al-aadati ani al-ibadati, ni kutofautisha ada na ibada. Nia inakuja kukutofautishia ada na ibada. Wadhalika anna sawma mathalan huwa tarku ta'ami wa sharabi wa nahwihima, mfano kuswaumu ni kuacha kula na kunywa na vinginevyo. Walakin taratan yatrukuhu al-insanu adatan min ghairi niyyati taqarrubi ila Allah fi hadha at-tark, lakini wakati fulani mtu anaacha kula, anaacha kunywa kiada, kwa mazoea yake kishazoea, wala hakuweka nia kujikurubisha kwa Allah katika kuacha kwake kula huku. Wataratan yakunu ibadatan, na wakati fulani nia inakuwa ni ibada, yani wakati fulani kuacha kwake kula huku kunakuwa ni ibada. Kumbe mtu anaweza kaacha kula, mimi leo sili wala sinyu kutwa nzima, anaamua tu, hii ni ada yake, ni ada yani, sio ibada. Lakini kwamba vile mimi leo sili wala sinyi, niko na swaumu, yani vyote hivyo na viacha kwa ajili ya Allah, anakuwa ameingia katika ibada. Kwa hiyo an-niyya tufarriqu baina al-'ada au tumayyizu baina al-'adati wal ibada, nia inakuja kutofautisha ada na ibada. Fala budda min at-tamyiz bainahuma, kumbe pana ulazima wa kuweka utofauti baina ya ada na ibada. Naam. Na neno ada tutakuja kuliona huko mbele katika
darsa zetu zitakazokuja, pana nukta fulani ambayo shekhe atazungumzia mambo ya ada katika beti ya 22 ya kusema wal aslu fi adatina al ibaha. Tutakuja kuona ada kwa kirefu zaidi nini maana yake insha Allah. Hatua ya pili au aina ya pili ya nia, tamyizu li ibadati ba'daha min ba'd, kutofautisha ibada baadhi yazo zenyewe kwa zenyewe au baina yazo zenyewe kwa zenyewe. Ibada fabaduha fardu aini, fabaduha fardu aini. Miongoni mwa hizo ibada kuna zile ambazo ni faradhi aini, faradhi iliyokuwa ya lazima kwa kila Muislamu kuitenda, kama vile sala. Sala ni lazima kila Muislamu kuisali. Wabaduha fardu kifayatin, na zingine ni faradhi zenye kutosheleza, kama sala ya jeneza. Akisali watu wawili inatosheleza, sio lazima dunia nzima wasali. Wabaadhu haratibatun, na unakutana zingine sala au zingine ibada ni zile zimepangiliwa, kama vile sunanur rawatib ambazo tunazita kablia na baadia, au witrun, au zingine unakutana ni witri. Wabaadhu hasunanu mutlaqa, na zingine unakutana ni sunna tu za kawaida ambazo zimeachwa, mtu yuko huru kusali sunna fulani. Fala budda min atamyiz, kumbe panahitajika kuzitofautisha hivi vitu. Hatua nyingine ya tatu, Sheikh anasema wa min maratib niyya, na katika etape za nia, hatua za nia pia, al-ikhlas, kufanya kitu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa qadrun zaidun an mujarrad niyyati nafsi al-amal, na hii ikhlas ni kiwango ambacho kinakuwa kimizidi katika yale yale matendo ambayo mtu anataka kuyatenda. Bimaana fala budda min niyatin nafsu al-amal, lazima kwanza kitendo kile kinachotaka kutendeka kiipate nia, yani kiwe na nia, pawe nia ya kukitenda hicho kitendo. Moja, wal maamulu la, na pia papatikane kinatendwa kwa ajili ya nani. Wa hadha huwa al-ikhlas, hii ndio ikhlas, nia ya kile kitendo. Kwanza mimi nina nia ya kusali, alafu pia julikane hii sala unaisali kwa ajili ya nani. Lillah, kama ni lillah unapata thawabu, kama ni li ghairi llah hauna thawabu. Sheikh akasema wa huwa, anafasiri neno al-ikhlas, an yaqsid al-abdu bi'amalihi wajha Allah, ni mtu kukusudia katika matendo yake uso wake Allah, anakusudia apate malipo kwa Allah. La yuridu ghaira, wala hamkusudi mwingine kinyume na Allah. Fa min amthilati hadhihi alqaida, miongoni mwa mifano ya hii qaida yetu, al-umur bi maqasidiha au wa niyatuna shartun li sa'iril amal, al-ibadatu kulluha, ibada zote, kasalati kama vile sala, farduha wa nafluha, za faradhi au za sunna, wa zakati na zaka, wa sawmi na sawm, wal i'tikaf na kufanya i'tikaf, wal haji na kuhiji, wal umra na kufanya umra, fardun kulli wa naflu, zote hizi tulizozitaja, zaka, sawm, i'tikaf, hija, umra, ziwe za faradhi na sunna zake, vyote ni katika masala ya kiibada. Inabidi mtu unapovifanya hivi vitu hakikisha kwamba ni taqarruban lillah, ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal adahi, na katika kuchinja kwenye aidi kubwa, wal hadi, na kadhalika katika kuchinja kwa wale waliopo kule Maka, wal nudhur, na nadhiri ambazo zinazowekwa, wal kafarati, na kafara, wal jihad, na kwenye jihadi, wal itq, na kumwacha mtumwa huru, wat tadbir, na kumwacha mtumwa huru. Tadbir ni mtu kuweka, mimi mtu yuko na mtumwa akasema nikifa huyu mtumwa yuko uhuru, hii ndo tadbir. Hapo tuliposema al-kafarat, kutoa kafara, wasitoa kafira ni vile vitu vya kule kwa mwenye mashaitani, mtu ameenda kutoa makafara yake kwa ajili ya majini yake, hapana. Kafarat hapo maana yake tunakusudia ni mtu kutoa kafara ili apate msamaha. Mathala ni mtu ambaye aliweka kiapo kisha akenda kinyume na kiapo chake, inabidi atoe kafara
ya kuacha mtumwa wa kulishika maskini kumi au kuacha mtumwa huru au kufunga siku kumi. Hiyo ndio kafara ambayo tuko tunakusudia, sio zile kafara za kimaajabu. Wayuqal, na inasemwa, bali yasri hadha ila sairi lmubahat, bali hii inatembea pia kwenye mambo yote ya kiibaha ambayo yaliyoruhusiwa. Idha nawa biha taqawi ala taati llah, pindi mtu atakapokuwa amenuia kujiteza nguvu kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani ili nieleweke, ili neno ya kusema kwamba inapita kwenye mambo ya kiibaha yote, bi maana nia inatumika kwenye mambo ya ibada hata kwenye mambo yasiyokuwa ya kiibada. Yawezekana mambo yasiyokuwa ya kiibada nia yako ikayageuza akaja kuwa ibada. Kama vile mtu anataka kunuia, anafanya kitu kwa ajili apate nguvu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni kwenye ibada, analipwa kwa ile nia yake. Au atawasul, au tawasula ilaiha, au afanye kitu ambacho kitamfikisha au kitampeleka yeye katika kumtii Allah. Kalakli wa shurbi, kama vile kula na kunywa. Mimi ninakula ili nipate nguvu za kwenda kumwabudu Allah, ninakula ili nipate nguvu za kusoma Qur'ani, ninakunywa ili nipate nguvu za kufanya hivi hakadha. Lakini iwe ni vitu vya halali ambavyo unavyokula na unakunywa. Wanaumi pia kulala, unaweza kusema cha mimi nipumzike ili nipunguze usingizi nipate nguvu za kuamka kumwabudu Allah mida ya usiku. Kulala kwako ni ada, lakini kutokana na nia yako hii inaingia kwenye ibada. Waktisabil mahal, pia kwenye kupata pesa. Wanikahi, na ndoa. Walwaqi fihi, na kufanya tendo la ndoa. Wafil ama, pia na kwenye watumwa. Idha kasada bihi al-ifaf, mtu anapokutanana na mtumwa wake kwa malengo ya kukusudia kujiziwia na zinaa. Mimi nakutanana na huyu mtumwa wangu kwa ajili ya kujiziwia nisiende kumuasi Allah, anapata thawabu. Au tahsil alwaladi salih, mtu anafanya tendo la ndoa kwa nia yake nini? Apate mtoto mwema. Unasikia nia yake ni nzuri, anataka apate mtoto mwema, nia yake kairudisha kwa Allah katika ibada. Au takthir al-umma, mimi ninaoa au ninafanya tendo la ndoa na mke wangu ili tupate watoto, umma uzidi kuwa mpana, anapata thawabu kutokana na nia yake hiyo. Wa hauna maana ni yandaghi atanabuhu lahu, kuna maana ambayo pana ulazima watu kutanabahi na maana hiyo, kuwa makini na hiyo maana. Wadhalika anna alladhi yukhatabu bihi al-abdu nawani, kwamba mja yale anayoambiwa kwayo yako aina mbili: amrun maqsudun fi'la, amri mwanadamu anaamrishwa, anapewa amri ambayo inakusudiwa kitendo chake, inakusudiwa hiyo amri itendwe. Wa amrun maqsudun tarka, na anapewa amri ambayo amri hiyo inakusudiwa aache. Kwa maana pana kitu ukikifanya, pana amri inayokuja kwako wewe ni ya kufanya kitu, na pana amri inakuja kwako wewe ya kukulazimisha uache kitu. Sheikh analeta mifano. Fa amma al-ma'muru bihi fala budda fihi min an-niyya, ama yale ambayo mtu kaamrishwa kuyatenda lazima yapatikane nia, kama kusali, kutawadha, kuswaumu, kutoa zaka, kuhiji. Haya umeamrishwa kuyatenda, lazima ulete nia. Fa hiya shartun fi sihhatihi, nia ni sharti ya kusihi kwa hicho ulichoamrishwa. Wa fi husuli thawab bihi kasalati wa nahwiha, na hiyo nia ndio itakuwa sababu, yani katika kutaka upate thawabu kwenye hiyo amri ni nia ndio inahitajika, kama sala na vinginevyo, mfano zaka, saumu. Wa amma ma yuqsadu tarkuhu, ama kile ambacho amri yake ni ya kuacha, ka izalati najasati fi thawbi, kama vile kuiondoa najisi katika nguo, walbadani na kwenye sehemu, yani kwenye mwili, walbuqa na sehemu ambapo mtu atapofanyia ibada, wakaada iduyun na kulipa madeni,
alwajiba, yaliyokuwa ya lazima. Fa anna bara'atu dhimma, ama ikiwa ni yale ambayo ya kujitoa eko mzigo, ya kujitoa eko mzigo kwenye shingo lako, minan najasa, kama vile najis. Idha azalaha, mtu atakapoiondoa hiyo najisi, wa duyuni idha qadaha, na atakapolipa madeni, fala yushtaratu laha niya, hakuna sharti ya kuweka nia. Fatubra udhimmatu walau lam yanwi, mzigo unamuondokea eko hata kama hakunuia. Mathalan, fulana ananidai laki moja. Hii laki moja kumlipa, hakuna sharti ya kusema eti ninuie, kwamba eti nanuia kumlipa fulani, hakuna. Mimi kimlipa tu bila hata kuweka nia, mzigo ule unakuwa umeniondokea mimi. Wa amma husulu thawabi alaiha, ama ukitaka sasa uyapatie kwa thawabu, fala budda fihi min niyyati taqarrubi ila Allah fi hadha, lazima uweke nia kujikurubisha kwa Allah kwa hilo. Namlipa huyu jamaa deni lake kwa sababu Allah ametuambia tulipe madeni, namlipa kwa ajili ya Allah. Imana kama Allah angetuamrisha kulipana madeni, watu hatungilipanaga. Kwa hiyo ukimlipa kwa nia yako hiyo, unapata thawabu. Unasikia, ni kitu ambacho nia yako imekuja kukitoa kwenye ada, kwenye asili, ikakuja kukipeleka kwenye ibada. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Kwa hiyo huyo mlango wa nia pia ni mpana zaidi, lakini tunakwenda bila ikhtisar, na hapa ndipo mwisho wa darsa letu. Allah tutafikisha, tutakuja kuona darsa lifuatalo kwenye beti ya 12 isemayo, ad-dinu mabniyun ala al-masalihi fi jalbiha wa dar'i lilqaba'ihi. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.